siasa siku zote wanasema sio biashara ambayo itakulipa. Ulikuwa unafanya nini ambacho kilikuwa kinakukimu kimaisha na pia kuwakimu watoto wako? Nilikueleza kwamba nikikulia nikifungua tu macho tulipata mama kufanya biashara ya vyakula kule Mombasa, tunaita majungu, yani masufuria makubwa unapika chakula. So baada ya mimi kupata mtoto wangu wa kwanza na kumaliza kidato cha 4, mama akanipisha ile nafasi pale alikuwa akifanya kazi, akaniwachia mimi nafasi yake. Wakati huo tukiwa tunaishi Buxton, tulikuwa tunapeleka chakula Jomo Kenyatta Avenue, kulikuwa na Total pale. Kwa hiyo Total filling station kulikuwa na muhindi alikuwa kuna haya magari ya safaris kupeleka wazungu wakikuja wana hizo. So kulikuwa na garage, kulikuwa na customers na wengine wale walikuwa wanakuja kuweka mafuta. Mimi nikawa ninauza chakula hapo. Nikauza chakula kwa takriban miaka miwili, mitatu, huku nikiendelea na shughuli za wanaharakati wa kijamii. Na hata ukiangalia Facebook yangu utaona picha nyingi ya vile vitu ambavyo nimejihusisha navyo. Hakuna mkutano ambao kwa unasaidia jamii haungenipata. So nilikuwa napika mapema, napeleka chakula, naenda kwa mikutano yangu. Ulikuwa uwezi kunikosa kwa chifu wetu wa Tononoka. Hata nilikuwa nashirikiana sana na chifu wa Majengo, ambaye sasa ni mstaafu Bwana Mchande. Nilikuwa nikienda kule hata wakati wa NYS ikianza ile ya kwanza, mama Waiguru akiwa waziri wa devolution. Ni mimi ndo nilisajili vijana wote wa Mvita. So kutokea huko, yani safari yangu ikawa inakuwa polepole. Na ndio maana nimekuwa tishio, kwa sababu mimi nimeshirikiana na jamii. Mimi ni mtu wa jamii. Iki hata hiki cheo sio changu. Hiki cheo ni cha watu wa Mombasa. Watoto wa kike ambao wameona wengine katika jamii nyingine wakifaulu wakiwa viongozi. Na mimi kufikiwa ni ishara ya kwamba hata mtoto wa Kidigo, mtoto wa Kiswahili pale Mombasa ako na nafasi sawia na mtoto mwingine katika taifa la Kenya ya kuweza kuwa kiongozi na kukaa katika meza ya mviringo ya taifa la Kenya na kupea na kutoa fikra zake. Ninajua pale Mombasa wanawake huwa nafasi za uongozi wazipati kwa wingi, na kama mwanamke ambaye amepitia kama wewe story kama yako, haukuwa unakumbana na watu ambao walikuwa wanakudhalilisha katika kile? Nimekumbana nao na naendelea kukumbana nao, na watu ambao sana wanazima nyota ama sauti za watoto kama sisi ni wale ambao wamesoma, ambao tu wanatuona sisi kama tishio kwa sababu ya streetwise. Tunajua kile ambacho wananchi wanahitaji kwa sababu sisi tumepitia huko. Na cha kushangaza zaidi, wakienda kwenye vyombo vya habari, watu kama hao utawaona wao ndo wanajifanya wana champion, lakini kiukweli kwenye fikra na kwenye roho zao hawangependa kutuona pale tulipofika, lakini ni kwa neema na baraka ya Mwenyezi Mungu.